Kwanza tupunguze gharama ya naamini ubuheri wa afya. Natumai pia umefuatilia hii issue ya Rais William Ruto kurushiwa kiatu na jamaa katika maeneo ya Kehancha ndani ya gatuzi la Migori. Sasa Rais William Ruto alikuwa anatekeleza majukumu ya kiserikali katika sehemu zile ambapo alikuwa amezindua ama anafanya uzinduzi wa nyumba za bei nafuu maarufu kama affordable housing katika sehemu husika. Sasa duru zinasema kuwa Rais William Ruto amefanikiwa kuzindua nyumba 298 kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea kutoka kwa serikali ya Rais William Ruto. Sasa kuna kisa ambacho kimejitokeza katika sehemu husika na ni kisa cha kutamausha na ni kitu ambacho wengi wamelikemea wakisema kuwa mhusika mkuu katika tukio hile inafaa chukuliwe hatua kali za kisheria, kwa maana jamaa yule kadamnasi ya umma aliamua kumurushia Rais William Ruto kiatu pale ambapo Rais William Ruto alikuwa anatoa hotuba yake katika maeneo ya Kehancha ndani ya gatuzi la Migori. Sasa ni jamaa ambaye katikati ya watu ni kama alikuwa amechukizwa na kile ambacho Rais William Ruto alikuwa anaongelelea, na ndio kwa maana akamrushia kiatu kwa uso wake. Sasa habari zinasema kuwa Rais William Ruto ni kama hajapata jeraha lolote, ijapokuwa alilazimishwa kusitisha hotuba yake kwa muda, kwa maana pia yeye ni kama alishikwa off guard ama alishtushwa na tokeo hile. Sasa hiyo issue ilipelekea walinzi wa Rais William Ruto kukwea jukwani na kumkinga kutokana na makali ambayo yalifanywa na jamaa yule. Sasa bado hatujajua ama bado hajadhibitisha ni nani ambaye alihusika. Naamini ya kuwa asasi za kiusalama zitasonga mwendo kasi kuhakikisha kuwa mhusika mkuu katika tukio hile amewajibishwa kisheria. Kwa hiyo ni habari ambazo unajaribu kuzifuatilia kwa karibu zaidi, ndio angalau tupate kujua inakuaje, ni ina maana gani pia ile hali ya mtu ama raia wa kawaida tu kuamua kumrushia rais wa jamhuri kiatu kadamnasi ya umma. Sasa ile inaonyesha dharau ya kupitiliza. Kwa wale ambao wameshawahi ishi kule Uarabuni wanajua maana ya mtu kukurushia kiatu au kukupiga kwa kutumia kiatu. Kwa maana ile hali ya mtu kukurushia kiatu ama kukupiga kutumia kiatu inamaanisha kuwa ni mtu ambaye amechoka na wewe, amekudharau, amekukebei, na ni mtu ambaye anaamini ya kuwa hauna maana yote kwenye dunia hii. Sasa issue hii wengi wamekuwa wakiongelelea, na nilikuwa nataka leo tuwe na mjadala kuhusiana na swala hili. Mwaka wa 2008 unaukumbuka vizuri sana. Natumai kuna wengi wenu ambao hawakuwa wamezaliwa wakati huo, kwa maana yule ambaye alizaliwa mwaka wa 2008 inamaanisha kuwa wakati huu yuko na umri wa miaka 16 17, hapo bado ni teenager. Sasa kulikuwa na vita vikali nchini Iraq, na ni vita ambavyo vililetwa na nchi ya Marekani. Sasa issue ilianza hivi: asasi za kiusalama nchini Marekani walikuwa na figisu ya kuwa nchi ya Iraq ilijaribu kuleta kile ambacho tunachokita nuclear plant. Kwa hiyo walikuwa na mpango wa kutengeza nuclear power nchini Iraq. Kwa hiyo wakati huo rais ambaye alikuwa anawajibika ama rais ambaye alikuwa madarakani alikuwa anajulikana kama Saddam Hussein. Ni rais ambaye alipeta zaidi kule maeneo ya Iraq na kuwaogopesha wengi, na ni jamaa ambaye inaaminika kuwa alikuwa katili zaidi, kwa maana kuna stories ambazo huwa anafuatilia. Kuna wakati fulani nilisoma story fulani ambapo Saddam Hussein wa kumuua ama kumfunga kijana ambaye alioa mtoto wake wa kike. Sasa ni jamaa ambaye wengi walikuwa nasema ni mkatili, lakini wengine pia wanasema kuwa Saddam Hussein ni jamaa ambaye alileta utulivu nchini Iraq. Kwa hiyo ukiangalia vizuri unapata kama baada ya jamaa kutiwa mbaroni na kunyongwa na hiyo issue yake ya kutengeza nuclear plant kuyeyushwa na nchi ya Marekani, jamaa alitiwa mbaroni akafikishwa kotini alafu baadaye akanyongwa. Sasa inamaanisha kuwa kile ambacho George W. Bush alifanya, alijaribu kumaliza utawala wa Saddam Hussein,
na kuhakikisha kuwa wale ambao walikuwa wanamfuatilia kwa karibu zaidi kama mawaziri na vile vile katibu katika serikali yake walitiwa mbaroni na vile vile kuwajibishwa, kwa maana George W. Bush aliwafanya watu wakakuwa na uelewa ya kuwa, ama aliwaelewesha watu ya kuwa Saddam Hussein alikuwa na njama ya kutengeneza nuclear plant. Na unajua mara nyingi jinsi serikali ya Marekani huwa wanafanya, yani huwa wataki kufanya vitu alafu baadaye wanasikia kuna mtu ambaye ana njama ama ila ya kufanya vitu kama wanavyofanya. Kwa maana sasa Saddam Hussein alikuwa na mpango wa kutengeneza nuclear weapon. Sasa George W. Bush na akaanza figisu kusema kuwa Saddam Hussein ni jamaa hatari zaidi dunia nzima na inafaa wajaribu kila wawezavyo kumaliza Saddam Hussein. Sasa Saddam Hussein alitiwa mbaroni jinsi nilivyosema hapo mwanzoni, akafikishwa mahakamani, baadaye akanyongwa. Alafu kuna baadhi ya Wanairaki ambao waliamua kumaliza sanamu ya Saddam Hussein na chochote ambacho kiliwekwa na utawala wa Saddam Hussein, kumaanisha kuwa George W. Bush aliamua akawa incite wa Iraq dhidi ya aliyekuwa kiongozi wao ambaye alijulikana kama Saddam Hussein, ambapo wakati huu ni marehemu. Jamaa alilazimishwa kuregesha vyombo kwa Muumba. Sasa baadaye kukawa na ile hali ya wanajeshi kutoka nchini Marekani ambao walikuwa wanakisiwa kutoka ama kujitoa katika vita nchini Iraq. Sasa issue hii ililazimisha aliyekuwa rais wa Marekani ambaye alijulikana kama George W. Bush kutinga nchini Iraq na kufanya kikao na waandishi wa habari. Hiyo ni Disemba tarehe 14 mwaka wa 2008. Sasa katika hali hii George W. Bush alikuwa pamoja na jamaa ambaye anajulikana kama Nouri al-Maliki ambaye wakati huo alikuwa waziri mkuu wa nchi ya Iraq. Sasa pale ambapo alipokuwa akifanya kikao na waandishi wa habari, hapo mbele alikuwa amesimama na huyu waziri mkuu anajulikana kama Nouri al-Maliki. Sasa baada ya George Bush kuongea, kuna mwanahabari ambaye ni raia wa Iraq ambaye alichukizwa na hulka za George W. Bush. Inaonekana jamaa huyu ambaye ni Muiraki ama raia wa Iraki hakufurahishwa na vitendo vya George W. Bush na vile vile matamshi ya George W. Bush. Sasa jamaa akatoa kiatu akamrushia George W. Bush. George W. Bush akalenga, akatoa kiatu cha pili tena akamrushia tena George W. Bush, jamaa akalenga. Sasa maafisa wa polisi ambao walikuwa katika kikao na George W. Bush na waandishi wa habari walifanikiwa kumdhibiti mwanahabari huyu ambaye alitolewa nje kwenye kikao kile, na wale ambao walikuwa wanaaminika ni maafisa wa polisi ama maafisa ama walinda usalama wa George W. Bush. Sasa ni issue ambayo ilitrend zaidi dunia nzima, ambapo kuna wale ambao walikuwa nasema kuwa jamaa huyu ambaye anajulikana ama kwa jina anajulikana kama Muqtada al-Saidi alifanya vizuri zaidi, kwa maana alifanya kitendo ambacho wengi hawawezi fanya, labda kama uko na udhubutu wa hali ya juu. Kwa hiyo aliamua kumrushia kiatu George W. Bush, jamaa akalenga, karusha pili akalenga. Inamaanisha kuwa George W. Bush ni jamaa ambaye alikuwa na usikivu wa hali ya juu. Sasa kulikuwa na mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea nyuma ya pazia. Kuna wale ambao walikuwa nasema inaonekana kuwa jamaa huyu ni kama amefanyiwa ufundi na walinda usalama wa George W. Bush na wale wa waziri mkuu wakati huo wa nchi ya Iraq. Baadaye jamaa alifungwa kitu kama miaka 2-3 hivi, alafu baadaye akaachiliwa huru. Kuna wakati fulani pia George W. Bush akaulizwa na watu kutoka Iraq ambao walimuomba msamaha. Yeye akasema bana, mimi niko sawa, kwa maana nchi yangu sisi tunaheshimu kile ambacho tunachokita uhuru wa mtu kuongea ama freedom of expression, freedom of speech. Sasa inamaanisha kuwa ni kama George W. Bush alimsamehe jamaa huyu baada ya waandishi wa habari ambao walikuwa ni raia wa Iraki kumwomba msamaha George
W. Bush. Sasa issue hii najaribu kuikompea na ile hali ya Rais William Ruto kurushiwa kiatu katika maeneo ya Keancha, gatuzi la Migori, pale ambapo alipokuwa akifanya uzinduzi wa nyumba nyumba za bei nafuu maarufu kama affordable housing. Jamaa akaamua kumrushia kiatu. Sasa kwa mujibu wa taarifa ambazo niko nazo, kule Uarabuni huo wanasema kuwa kama mtu amekurushia kiatu aise, inamaanisha kuwa amekudharau, ama huyo ni mtu ambaye amefika mwisho zaidi, mtu ambaye yuko tayari kufa. Sasa issue ya George W. Bush ni issue ambayo ili trend zaidi dunia nzima, ambapo kuna jamaa fulani ambaye ni raia wa Marekani alitengeneza replica ama kiatu feki ambacho kinafanana na kile kiatu ambacho George W. Bush alirushiwa. Sasa hiki kiatu kikawekwa kwenye mnada, yani auction, ambapo ni kiatu ambacho kiliuza kwa bei ya juu zaidi. Sasa kuna wengi ambao walikuwa wananunua hiki kiatu kuitumia kama kumbukizi, na yule jamaa ambaye alimrushia George W. Bush kiatu pia kuna wengi ambao walimtetea, wakiwemo raia wa Marekani ambao walimtafutia mawakili kumwakilisha kotini, zaidi ya mawakili 200. Kwa hiyo jamaa alipata maarufu zaidi baada ya kumrushia kiatu aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush mwaka wa 2008, pale ambapo George W. Bush na aliyekuwa waziri mkuu wa Iraki wakati huo ambaye anajulikana kama Nuri al-Malik wakifanya kikao. Sasa mwanahabari huyu ambaye anajulikana kama Muqtadar al-Zaidi ni kama alichukizwa na hulka ama tabia za Wamarekani, akiwemo George W. Bush. Sasa jamaa alipewa 3 years prison sentence, yani alifungwa kwa takriban miaka 3 hivi, alafu kifungo chake kikapunguzwa kwa takriban miaka 2. Kwa hiyo inamaanisha kuwa Septemba tarehe 15 mwaka wa 2009, baada ya kutumikia kifungo cha miezi 9, yani 9 months of imprisonment, aliachiliwa huru jamaa huyu apige mishe zake pasi na woga. Na ikumbukwe ya kuwa jamaa ni kama pia alikuwa anatafuta umaarufu nchini Iraq, kwa maana duru za kuaminika zinasema kuwa bingwa huyu aliwahi wania kiti cha eneo bunge nchini Iraq. Sasa ni vitu ambavyo tunavifuatilia kwa karibu zaidi, na ni vitu ambavyo vinatufaa, kwa maana ile hali ya mtu kurushia kiatu amekuchukua ni kama mbwa, kama uko kule Uarabuni, yani mtu ambaye hafai, mtu ambaye ana dhamana yoyote. Sasa Bush wakati fulani akiongea na reporters kule Iraq alisema asanteni sana kwa kuomba msamaha kwa niaba ya Wairaki. Sasa kitu kama hichi akinihusu sana, alisema hivyo. Alisema kuwa if you want the fact, it's a size 10 shoe that he threw. Kwa hiyo kiatu ambacho jamaa alimrushia George W. Bush kilikuwa ni kiatu nambari 10. Sasa George W. Bush ni kama alikuwa na make fun of kitu kama hichi. And asked about the incident by another reporter, Bush said it's a way for people to draw attention. I don't know what the guy's cause was. I didn't feel the least bit threatened by it. Sasa George W. Bush alikuwa anasema ya kuwa yeye hakutetereka na kile ambacho kilichokuwa kimefanywa na bingwa huyu ambaye alimrushia kiatu nambari 10. Na ni mwandishi wa habari ambaye wakati fulani, jinsi nilivyosema hapo mwanzoni, aliwahi wania kiti cha eneo bunge nchini Iraq. Sasa ukiangalia vizuri unapata kama ile hali ya Rais William Ruto kurushiwa kiatu kadamnasi ya umma ama hata faragani, ni ile hali ya yule ambaye amemfanya hivyo kumdharau zaidi, yani kumchukua ni kama mbwa. Ukiwa kule nchini Uarabuni wanasema kuwa ile hali ya kumrushia mtu kiatu ni kama umemdhihaki, umemkebei, ni kama huyo ni mtu ambaye amekufika hapa, jinsi wanavyosema kule mtaani. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube na Simulizi KE. Kwa hiyo ukifika pale YouTube hakikisha kuwa umesubscribe, umeshare na vile vile ukalike makala ambazo tunaweka pale, kuhakikisha kuwa mambo yako sawa, kwa maana tunakufurahisha, tunakupa vitu ambavyo vinakuwezesha kupata habari ambazo
hakuna yote ambaye anaweza kupa. Kwa hiyo ni habari 254 Bonga Tube Media, na achilia mbali simulizi KE. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi. Kwanza tupunguze gharama ya